asalimie ndugu yake. Amkaribishe. Leo ni siku ya furaha tukiwa hapa katika maombi yetu. Hii ni mada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni mada ya kujishusha na kumoresha Mwenyezi Mungu nguvu na uwepo waliokuwa pamoja nasi kwa mchana mzima. Amen. Zaidi ya yote ninasema tunaweza kumpigia mikono papa yetu Bishope kuwa pamoja nasi. Sasa naona tuna sura nyingine ambayo hatuzoei ona kama sana sana. Sivyo? Tunamuona ndugu yetu papa Serge anatoka mbali, alilipa ndege akuje kutuona hapa. Sijasema baba yetu, baba iko na droo ya kuangalia watoto kila sana hata kama walilala na angalia hii chumba kweli, hii chumba ni watoto mlilala na mbona gani. Mkaribishe, mkumkaribisha. Ni vipi? Papa, Mungu akubariki sana kwa pamoja nasi. Na Mungu akubariki. Lakini tukiwa hapa, tunamwambia aseme neno moja kwa kuwasalimia. Amen. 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 Nitura kwangu kwa kumuona wote. Na nadhani ni kitu kubwa kabisa. Mimi nakuwa muombaji, ndio kazi yangu zaidi, na ndio kazi ambapo kiingie pale kwa ajili ya kwamba Mungu atakusaidia kwa Amen. Haleluya. Mungu ananikumbusha kitu cha ajabu sana. Kama vile alivyo baba hiki alichokuwa kijana wake. Sasa Mzee David anasema nafurahi sana kumuona. Sasa anaposema vile ninakumbuka mara moja. Haleluya. Amen. Nafurahi sana kumuona. Na mimi nafurahi sana kuwaona. Sasa muda kama vile tulipokusanya mali hii Bwana, kwa kusikia namna kali tunaweza kuishi katika kiroho na imani kwa kufuata neno lako. Jehova Shamauli tufundisha, tulisikia na tulielewa kupitia kutaka kwako kwa umoja wako Mungu. Jehova Shamauli, wakati tena bora Mungu, kwa sababu wewe uliosema ya kwamba kwa kila tatizo wala jambo yote unielezee katika maombi. Jo, kwa sababu wakati Bwana tumekaribia ndani ya presence yako Yesu, acha uwezo na ushindi na mbingu Bwana ishuke, kwa sababu ni wakati yako wako ni katika jina lako, kwa sababu hakuna yule aliyewaza kwako kusema maneno na karudia kisa ule mtu alifika kwako na maneno yake na rudia kupitia mafanikio katika jina lao. Bwana, tunakaribia na kujikaribisha tena ndani ya mfumo wako. Acha mbingu ifunguke tena Bwana, acha upako wa mbingu ufunguke tena Jehova, acha tena utusikia Bwana kila kuroho wakati tunapoanza Bwana, tuanze na wewe Jehova Shema, acha Bwana itushukie Jehova, yote kazi ya giza tumevunja katika jina la Yesu, yote kazi ya mibilisha tumekanyaga katika jina la Yesu, tumealika bendera la mbingu Bwana lisimame kama vile mfalme Daudi alipoona ambapo sanduku la kale ikaingia katika nyumbani mwake, asema alifurahia na kushangilia kwa sababu Mungu ameishi ndani yake. Yesu, tunakuwa na tumaini ya kwamba Roho Mungu ameishi ndani yetu Bwana, ushuka tena kazi na ufuoni makubwa. Wote ambapo wako ndani ya tatizo Bwana, ni wakati ya kuleta ambapo solution. Wote wako ndani ya problem Bwana, wewe ndio solution. Ni katika jina lako Yesu
tunaweka mwongoze Bwana teye tuongoza. Nacho mpaka mafuta ya Mungu. Acha roho ya Mungu mshukie kama vile iliposhuka hiyo siku ya Pasaka. Asema wa disciple wanafunzi walijaziwa na hiyo roho na wakaanza kusema katika maruga. Bwana itakuwa ni furaha kubwa. Tukisema kwa lugha. Ndiyo maana nilimwambia mchungaji, eh mchungaji, tafadhali kaombea mazingira haya tunayoika. Unapotafuta mchumba ama unapotafuta nafasi, angalia ile inayokustiri. Ndiyo maana alipambana na ngambo hizi za giza. Ndiyo maana tulishuka kumwambia bishop msamaha. Kwa maana sisi sote ni wakosaji. Sisi sote tulizaliwa na mwili wa dhambi. Niko hapa sijui imba, lakini Mungu ninapomuomba alijaze, atatia uombaji, atatia uhubiri, atatia unabii, atajaza kila kitu. Hata kina mama kiti, Mungu atamjaza uombaji, atamjaza kuhubiri, atamjaza maono kufanya kile anachotaka. Haleluya. Thank you.
abariki mwalimu. Haleluya. Amen. Ati mimi taongea machache kidogo ili pate kutupeleka mu maombi. Na wakati tunakaa chini tusijisikie kama tuko comfortable. Amen. Amen. Unajua kuwa comfortable ni wakati unafanikiwa kimaisha. Amen. Amen. Mimi naona kama maisha yangu bado sijafanikiwa. Maisha yangu chikariki mwa insecurity. Haleluya. Ndio kwa maana niko nasimama na nguvu. Napenda na wewe usimame na nguvu. Na wewe sisi wote. Haleluya. Yes. Unajua ule kwa nyuma yako ni lazima sikia kwamba huyu mtu niko napatana na si mtu wa kawaida. Ni mtu wa nguvu. Haleluya. Ifaa kuwa na akili ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Haleluya. Wewe si mtu wa teketeke. Yes. Huko mtu wa nguvu. Haleluya. Yes. Wataka kupatia mkongo ni lazima waambie wengine mbele yake. Asema huyu mtu si mtu wa kawaida. Haleluya. Amen. Si mtu wa kawaida. Yes. Unajua wakati tunataka tuishi kwamba tutoke mu mambo ya kawaida ni lazima akili yetu iguswe. Haleluya. Ninataka magharibi leo kanisa la Mungu, roho wa Mungu akuguse mali. Njuni yeye mwenyewe tuko na uwezo wa kubadilisha akili yako, wa kukuingiza mwatua ingine ili upate kuoperate kwa hatua ya juu. Haleluya. Tukioperate mwi hatua, hata yeye ataoperate. Hata yeye. Lakini ninataka nikuambie magharibi leo, hukua mtu wa kufikiria tofauti na wengine. Uwe mtu wa kupanga tofauti na wengine. Uwe mtu wa kudecide tofauti na wengine. Hiyo ufikie hiyo kiasi. Yes, ni mpaka Mungu mwenyewe akusaidie. Haleluya. Amen. Tena kusoma kitabu cha Warumi. Haleluya. Amen. Utasoma kitabu cha Warumi. Chapter 12. Yes. Acha Mungu akubadilishe na Mungu abadilishe mafikiri zetu. Haleluya. Amen. Let God transform us and renew our mind. Haleluya. Amen. Kama yeye asifanye hivyo, hata yale yote bishop aliongea hapa itakuwa vile vile. Mama Lola, mimi kunaongea hapa. Tuko mkanisa. Haleluya. Amen. Kama yeye Mungu asifanye vile, hiyo yote tunafanya hapa ni bure. Haleluya. Amen. Tutakuwa naingia kwa zoezo, tunatoka kwa zoezo. Tutaita wa... Haleluya. Amen. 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 Ama akikuja tena atakuwa tena baada ya mafundisho. Amen. Ni lazima kuwe na mafundisho mengine. Ndio kwa maana Biblia inatuambia hivi. Huyu ni Paulo alikuwa anawaambia Warumi. Anasema, "Eh, ndugu zangu, mimi naomba kwa huruma za Mungu, toweni mili zenu." Haleluya. Mili zenu ipeleke mbele ya Mungu kama sadaka takatifu. Haleluya. Wewe ni sadaka mbele ya Mungu. Hata mimi pia ni sadaka mbele ya Mungu. Na tunaamini kwamba sisi wote ni sadaka mbele ya Mungu. Na yale tunampatia Mungu inamfaa na inaenea mbele yake. Mambo ni jinsi utajipeleka mbele ya Mungu. Mambo ni jinsi utasimama mbele ya Mungu. Asiombe kitu kingine. Anakuomba tu ujitoe ili yeye Mungu apate kuengage. Haleluya. Amen. Wewe ukisha kujitoa, itakuwa improved. Haleluya. Yes. Ujitoe mwili yako. Hiyo mwili usikamate kama yako. Haleluya. Anakuomba na ashiambatane na mambo ya ulimwengu. Haleluya. Kama leo sisi tunashinda kuoperate jinsi Mungu anatuandalia, ni juu sisi wenyewe tumesha kujingisha kwa ulimwengu. Paulo anasema hivi. Asema wakati nilikuwa ndani ya ulimwengu, nilikuwa naona kama kanisa ni mahali patakatifu. Wakati naingia ndani ya kanisa, nakuta ulimwengu ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu ni lazima tuweke utofauti wa ulimwengu na kanisa. Paulo anawaambia hivi, kupitia huruma wa Mungu. Toweni mili zenu. Amen. Haleluya. Amen. Mtoa mili kuwa sadaka takatifu na kujikatalia mambo ingine. Ile kukula nje yote si yetu. Haleluya. Amen. Mambo maombi ya magharibi leo ni kumulilia Mungu na kumwambia Mungu, unikuse mara tena ili upate kuni restore. Unipate kuri nyuma.
mind yangu nikuwe mtu wa kufikiria tofauti na wengine, niwe mtu wa kuongea tofauti na wengine, niwe mtu wa kupanga tofauti na wengine. Haleluya. Unajua tunataka kuona mkono wa Mungu ama kuona jinsi Mungu ana operate ni kutoka mambo ya kawaida. Haleluya. Amen. Yes. Mambo ya kawaida tukitoka ndani tutaona mkono wa Mungu. Amen. Na hapo ndio ushuhuda zitakuwa. Haleluya. Oh, yes. Lakini sisi wenyewe tunafunga Mungu ku operate. Amen. Tu hatujue kutofautisha. Ukikuta ulimwengu tuko pale. Tukiingia kwa kanisa tuna sweat. Tukitoka kule nje tuna sweat. Haleluya. Sisi ile sweating yetu haipo nafasi tena na mimi ni tena. Haleluya. Amen. Yeye anatuambia sema Daudi yeye alikuwa na kachika ingawa aliweza kuwa mfalme. Mbele ya Mungu alikuwa anajiona bure. Mavazi zilikuwa naenda, jasusi zilikuwa na kachika. Hiyo maheshima zote ni bure. Jua nini? Alifanya mwili yake kuwa sadaka takatifu mbele ya Mungu. Na Mungu anasema hivi, anasema huyu ni mtu sawa sawa na roho yangu. Juu Daudi asikuwa anajichungia kitu. Mwili yake ilikuwa ya Mungu, mali yake ilikuwa ya Mungu, kingdomu yake ilikuwa ya Mungu. Wakati wote nisome hiyo mabarua zake, Mungu alikuwa juu, yeye alikuwa chini. Ingawa alikuwa mfalme, ingawa alikuwa na mali, ingawa alikuwa na jeshi, ingawa alikuwa na watu wanamzunguka, Mungu alikuwa juu, yeye alikuwa chini. Haleluya. Maombi yako ya magharibi ya leo ni kumwambia Mungu arinyu akili zetu, arinyu tena matumaini. Juu wengi wa Kristo wanatembea bila matumaini. Hawajue mbele itakuwa namna gani. Wanaenda kama gari zenye hazina na mataa. Hazina brake. Wanaiwasha tu hapa basi. Wenye taenda kusimamia ni vile tu. Yale yatatokea ndio ile watu wataongea. Hakuna mipango, hakuna mwendo, ni kwenda tu. Haleluya. Amen. Nitataka magharibi ya leo umwambie Mungu akutembelee tofauti na mwingine. Yeah. Usiangalie neba wako, usiangalie yule mbele yako. Ujione wewe mwenyewe na Mungu. Jua kwa unakuya. Hatukuwa kuperform, hatuna mbele ya watu, tuko mbele ya Mungu. Yale ulimletea Mungu inakuhusu wewe na Mungu wako. Haihusu neba yako na Mungu, inakuhusu wewe mwenyewe. Inataka sisi wote tujipeleke mbele ya Mungu. Yes, ili wetu Mungu apate kutusaidia. Naomba watupatie panda mulimani, umwite Yesu atatenda. Na kama tu unaimba, tumanishe kuimba hiyo. Haleluya.
Adonai is your name, mighty God. Let us not just move at your land. Tukiwa hapa katika maombi yetu. Hii ni mada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni mada ya kujishusha na kumuonesha Mwenyezi Mungu nguvu na uwepo aliokuwa pamoja nasi kwa mchana mzima. Amen. Zaidi ya yote ninasema tunaweza kumpigia mikono papa yetu Bishop kuwa pamoja nasi. Kuna sura ingine ambayo hatuzoei ona kama sana sana. Sivyo? Amen. Tunamuona ndugu yetu Papa Serge. Anatoka mbali. Alilipa ndege. Ndege akuje kutuona hapa. Sijasema baba yetu. Baba iko na droit ya kuangalia watoto kila sana kila dakika. Hata kama walilala na angalia. Hii chumba kweli hii chumba. Ni watoto mlani namna gani? Mkaribishe, mtumkaribisha. Ni vipi? Papa.
Mungu akubariki sana kwa pamoja nasi. Lakini tukiwa hapa tunamwambia aseme neno moja kwa kuwasalimia. Amen. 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 Kwangu wa kumuona wote na nadhani ni kitu kubwa kabisa na shukuru kwa kumpokea kwenu na furahi yenu kama vile nimekusikia. Mimi nakuwa muombaji, ndio kazi yangu zaidi na ndio kazi ambapo kiingie pale kufurahia zaidi. Tumainia ya kwamba Mungu atatusaidia kwa Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Huwa ananikumbusha kitu cha ajabu sana. Kama vile alivyo baba, ndivyo alivyokuwa kijana wake. Amen. Sasa Mzee David anasema nafurahi sana kumuona. Sasa anaposema vile ninakumbuka mara moja. Hallelujah. Amen. Amen. Nafurahi sana kumuona. Na mimi nafurahi sana kuwaona. Sasa muda kama vile tulipokusanya mali hii Bwana kwa kusikia namna kali tunaweza kuishi katika kiroho na imani kwa kufuata neno lako. Jehova Shammah ulitufundisha, tulisikia na tulielewa kupitia kutaka kwako kwa umoja wako Mungu. Jehova Shammah ni wakati tena bora Mungu, kwa sababu wewe uliosema ya kwamba kwa kila tatizo wala jambo yote mnielezee katika maombi. Jo, kwa sababu wakati hii Bwana tumekaribia ndani ya presence yako Yesu. Acha uwezo na usini na mbingu Bwana ishuke, kwa sababu ni wakati yako ya kuwaza wako ni katika jina lako, kwa sababu hakuna yule aliyewaza kufika kwako kusema maneno na karudia kisa kule mtu alifika kwako na maneno yake na rudia kupitia mafanikio katika jina lao. Bwana tunakaribia na kujikaribisha tena na Yesu. Acha mbingu ifunguke tena Bwana, acha upako wa mbingu ufunguke tena Jehova, acha tena utuse kila moyo wakati tunapoanza Bwana, tuanze na wewe Jehova Shammah. Acha nitushukia Jehova, yote kazi ya giza tumevunja katika jina la Yesu, yote kazi ya mibilisha tumekanyaga katika jina la Yesu. Tumealika bendera la mbingu Bwana lisimame kama vile mfalme Daudi alipoona ambapo sanduku la kale ikaingia katika nyumbani mwake, asema alifurahia na kushangilia kwa sababu Mungu ameshinda ndani yake. Yesu tunakuwa na tumaini ya kwamba Roho Mungu ameshinda ndani yetu Bwana. Ushuka tena kazi na ufuoni makubwa wote ambapo wako ndani ya tatizo Bwana. Ni wakati ya kuleta ambapo solution. Wote wako ndani ya problem Bwana. Wewe ndio solution. Ni katika jina lako Yesu. Tunaweka mwongoze Bwana atayetongoza. Acha mpaka mafuta ya Mungu. Acha roho ya Mungu mshukie kama vile aliposhuka hiyo siku ya Pasaka. Asema wa disciple wanafunzi walijaziwa na hiyo roho na wakaanza kusema katika maruga. Bwana itakuwa ni furaha kubwa. Tukisema kama hiyo roho. Ikisema kwa lugha. Haleluya. Papa unafaidi na unaenea. Ionekane ni katika jina la Yesu tunaomba hilo. Amen. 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 Haleluya. Na kipindi chetu kama vile kawaida walishakufungua. Walishaombea mwingine mahali tunapokaa. Kabla ujenge nyumba ni lazima ukaangalie uwanja. Ndiyo maana nilimwambia mchungaji, "Eh mchungaji, tafadhali kaombea mazingira haya tunayoika." Unapotafuta mchumba ama unapotafuta nafasi, angalia ile inayokustiri. Ndiyo maana alipambana na ngambo hizi za giza. Ndiyo maana tulishuka kumwambia Bishop tuombe msamaha. Kwa maana sisi sote ni wakosaji. Sisi sote tulizaliwa na mwili wa dhambi.
Niko hapa sijui imba lakini Mungu ninapomuomba alijaze atatia uombaji, atatia uhubiri, atatia unabii, atajaza kila kitu. Hata kina mama kiti, Mungu atamjaza uombaji, atamjaza kuhubiri, atamjaza maono upatana na kila You were with you, Bana.
but mimi taongea machache kidogo ili pate kutupeleka kwa maombi. Na wakati tunakaa chini tusijisikie kama tuko comfortable. Amen. Amen. Unajua kuwa comfortable ni wakati unafanikiwa kimaisha. Amen. Amen. Mimi naona kama maisha yangu bado siyafanikiwa. Maisha yangu chikariki mwa insecurity. Hallelujah. Ndio kwa maana niko nasimama na nguvu. Napenda nao simame na nguvu. Na wewe sisi wote. Hallelujah. Yes, Lord. Unajua ule kwa nyuma yako lazima sikia kwamba huyu mtu niko napatana na si mtu wa kawaida. Ni mtu wa nguvu. Hallelujah. Ifaa kuwa na akili ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Hallelujah. Wewe si mtu wa teketeke. Yes. Uko mtu wa nguvu. Yes. Hallelujah. Wataka kupatia mkongo ni lazima waambie wengine mbele yake. Asema huyu mtu si mtu wa kawaida. Hallelujah. Amen. Si mtu wa kawaida. Yes. Unajua wakati tunataka tuishi kwamba tutoke mambo ya kawaida ni lazima akili yetu iguswe. Haleluya. Amen. Ninataka magharibi ya leo kanisa la Mungu, roho wa Mungu akuguse mali. Juu ni yeye mwenyewe tuko na uwezo wa kubadilisha akili yako, wa kukuingiza mwatua ingine ili upate kuoperate kwa hatua ya juu. Haleluya. Tukioperate mwi hatua, hata yeye ataoperate. Hata yeye. Lakini ninataka nikuambie magharibi ya leo, huko tuna watu wengine. Yes, hata roho wa Mungu akuguse. Haleluya. Hakubadilisha akili, habadilisha mafikiri. Uwe mtu wa kufikiria tofauti na wengine, uwe mtu wa kupanga tofauti na wengine, uwe mtu wa kudecide tofauti na wengine. Hilo mpikie hiyo kiasi. Yes, ni mpaka Mungu mwenyewe akusaidie. Haleluya. Amen. Tena kusoma kitabu cha Warumi. Haleluya. Amen. Tutasoma kitabu cha Warumi chapter 12. Acha Mungu akubadilishe na Mungu abadilishe mafikiri zetu. Haleluya. Amen. Let God transform us and renew our mind. Haleluya. Amen. Kama yeye asifanye hivyo, hata yale yote bishop aliongea hapa itakuwa vile vile. Mama Lola, mimi kunaongea hapa. Kwa mkanisa. Hallelujah. Amen. Kama yeye Mungu asifanye vile, hiyo yote tunafanya hapa ni bure. Hallelujah. Amen. Tutakuwa naingia kwa zoezo, tunatoka kwa zoezo. Tutaita wa... Hallelujah. Amen. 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 Ama akikuja tena atakuwa tena bana hii mafundisho. Amen. Ni lazima kuwe na mafundisho mengine. Ndio kwa maana Biblia inatuambia hivi. Huyu ni Paulo alikuwa anawaambia Warumi. Anasema, "Eh, ndugu zangu, mimi naomba kwa huruma za Mungu, toweni mili zenu." Haleluya. Mili zenu ipeleke mbele ya Mungu kama sadaka takatifu. Haleluya. Wewe ni sadaka mbele ya Mungu. Hata mimi pia ni sadaka mbele ya Mungu. Na tunaamini ya kwamba sisi wote ni sadaka mbele ya Mungu. Yes. Na yale tunamupatia Mungu inamufaa na inaenea mbele yake. Mambo ni jinsi utajipeleka mbele ya Mungu. Mambo ni jinsi utasimama mbele ya Mungu. Asiombe kitu kingine. Anakuomba tu ujitowe ili yeye Mungu apate kuengage. Hallelujah. Amen. Wewe ukisha kujitoa, yatakuwa improved. Hallelujah. Ujitoa mwili yako. Hiyo mwili usikamate kama yako. Hallelujah. Anakuomba na shambatane na mambo ya ulimwengu. Hallelujah. Kama leo sisi tunashinda kuoperate, jinsi Mungu anatuandalia, ni juu sisi wenyewe tumesha kujingisha kwa ulimwengu. Paulo anasema hivi. Asema wakati nilikuwa ndani ya ulimwengu, nilikuwa naona kama kanisa ni mahali patakatifu. Wakati naingia ndani ya kanisa, nakuta ulimwengu ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu, ni lazima tuweke utofauti wa ulimwengu na kanisa. Paulo anawaambia hivi, kupitia huruma wa Mungu, toeni mili zenu. Amen. Haleluya. Amen. Mutowe mili kuwa sadaka takatifu na kujikatalia mambo ingine. Ile kukule inje yote si yetu. Haleluya. Amen. Mambo maombi ya magharibi leo ni kumulilia Mungu na kumwambia Mungu, unikuse mara tena ili upate kunirestore. Unipate kuri new mind yangu. Ni kuwe mtu wa kufikiria tofauti na wengine. Niwe mtu wa kuongea tofauti na wengine. Niwe mtu wa kupanga tofauti na wengine. Hallelujah.
Alléluia. Amen. Unajua tunahitaji kuona mkono wa Mungu ama kuona jinsi Mungu anaoperate. Ni kutoka mambo ya kawaida. Alléluia. Amen. Yes. Mambo ya kawaida tukitoka ndani tutaona mkono wa Mungu. Amen. Na hapo ndio ushuhuda zitakuwa. Alléluia. Oh, yes. Lakini sisi wenyewe tunafunga Mungu kuoperate. Amen. Jua tujue kutofautisha. Ukikuta ulimwengu tuko pale. Tukiingia kwa kanisa tunasweat. Tukitoka kule nje tunasweat. Haleluya. Sisi ile sweating yetu haiko nafasi na mimi nimetenda. Haleluya. Amen. Yeye anatuambia sema Daudi yeye alikuwa na kachika ingawa aliweza kuwa mfalme. Mbele ya Mungu alikuwa anajiona bure. Mavazi zilikuwa naenda, jasho zilikuwa na kachika. Hiyo maheshima zote ni bure. Jua nini? Alifanya mwili yake kuwa sadaka takatifu mbele ya Mungu. Na Mungu anasema hivi, anasema huyu ni mtu sawa sawa na roho yangu. Juda Daudi asikuwa anajichungia kitu. Mwili yake ilikuwa ya Mungu, mali yake ilikuwa ya Mungu, kingdom yake ilikuwa ya Mungu. Wakati wote nisome hiyo mabarua zake, Mungu alikuwa juu, yeye alikuwa chini. Ingawa alikuwa mfalme, ingawa alikuwa na mali, ingawa alikuwa na jeshi, ingawa alikuwa na watu wanamzunguka, Mungu alikuwa juu, yeye alikuwa chini. Haleluya. Maombi yako ya magharibi ya leo ni kumwambia Mungu arinyu akili zetu, arinyu tena matumaini. Juu wengi wa Kristo wanatembea bila matumaini. Hawajue mbele itakuwa namna gani. Wanaenda kama gari zenye zina na mata. Hazina brake. Wanaiwasha tu hapa basi. Kwenye taenda kusimamia ni vile tu. Yale yatatokea ndio watu wataongea. Hakuna mipango, hakuna mwendo, ni kwenda tu. Haleluya. Amen. Nitataka magharibi ya leo umwambie Mungu akutembelee tofauti na mwingine. Yeah. Usiangalie neba wako, usiangalie yule kwa mbele yako. Ujione wewe mwenyewe na Mungu. Jua kwa unakuya, hatukuwa kuperform, hatuna mbele ya watu, tuko mbele ya Mungu. Yale ulimletea Mungu inakuhusu wewe na Mungu wako. Haihusu neba yako na Mungu, inakuhusu wewe mwenyewe. Inataka sisi wote tujipeleke mbele ya Mungu. Yes, ili wetu Mungu apate kutusaidia. Naomba watupatie banda mulimani, umwite Yesu atatenda. Na kama tu unaimba, tumanishe kuimba hiyo. Haleluya. Thank you.
Adonai is your name, mighty God. Let us not just move and shall Come down.